ni habari ambazo ni za kusitikisha kuhusiana na kifo cha mwanamuziki ambaye aliyebobea sana kwenye tasnia ya muziki, ambaye aliweza kufahamika kwa jina Kunguru. Inasemekana kwamba ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 44, na aliweza kutamba kwa wimbo ambao unafahamika kama I Will Never Let You Go, na mwingine ambao unafahamika Baby Don't Go. Na baada ya familia yake kuweza kutangaza kwamba Kunguru ameweza kufariki akiwa na miaka 44, hawajaweza kuweka wazi ni kipi ambacho kimeweza kusababisha kifo chake. Na nikiweza kupitia kule mitandaoni, nimeweza kuona Gidigidi ameweza kuandika Eric Onguru aka Kunguru, O sang Baby Don't Go with Mr. Lenny has passed on, rest in peace my friend. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata updates kila wakati.